I've really been impressed by this workshop today, especially the tool that has been used to evaluate Lumo Conservancy. I'll say it is a very nice tool to work with, and I'll also wish to recommend that the tool can be used to make such assessments in other conservancies. Kina mama tumepata nafasi ya kuweza kujieleza vizuri hata kuliko wakati huo tunachanganyikana. Through KWCA wamepata kujua kwamba sisi vijana tukui associated na mambo ya conservancy. So ni kitu ambayo imeekwa katika mpangilio, na sasa na tumepata pia njia nyingi ya kuwa tutakuwa involved katika conservancy. So it's been an awesome experience going to talk to the community, having to hear a different opinion and also being able to use the tool. Tarajia kuwa matokeo haya tukiletewa hiyo report tutaweza kufanya kulingana na mahitaji ya kila mtu. The assessment ya SAGE imeniwezesha kutambua mambo mengi kuhusu hifadhi, na pia tunaomba ya kwamba wakati majibu ama feedback inapokuwa inatoka ikaweze kuhusishwa na wale ambao katika planning ama katika management, ili kwamba ikaweze kuwa ni mojawapo ya kifaa ambayo inatumiwa kufanya mipango katika hifadhi za wanyamapori na masuala mengine katika industry hiyo. I'm therefore here promising to convert what I've gathered here to action in assisting our community to earn a better living through this entity.